Habari ambazo zimeweza kukua zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana naye msanii Ali Kiba kutokea pale Tanzania na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Amina. Na tuliweza kuona kwamba mpenzi wake Ali Kiba aliweza kuomba mahakama ikaweze kumpea talaka aweze kuachana na mpenzi wake Ali Kiba, na kitu ambacho aliweza kusema kwamba kimechangia yeye kufanya hivi ni kuhusiana na msongo wa mawazo na muda mwingine kuachwa nyumbani bila chakula na vitu nyingi ambazo aliweza kuzisema ambazo zimeweza kuchangia yeye kuweza kutaka talaka. Na tuliweza kuona kwamba mpenzi wake Ali Kiba alikuwa ameweza kuiomba mahakama akuwa akiweza kupokea 1200 pesa za hapa nchini Kenya. Msanii Ali Kiba ameweza kufunguka siku ya leo, na tafahamu kwamba leo imekuwa ni siku ya birthday ya mtoto wake. Na ukiweza kupitia kwenye mtandao wake, Ali Kiba ameweza kusema hivi: alizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote eri. Happy birthday sana kupenda, usinisahau. Kwa hivyo tumeweza kuona kwamba msanii Ali Kiba mwisho wa siku ameweza kumuwisha mtoto wake happy birthday. Na ukiweza kuangalia hiyo caption ambayo ameweza kuiweka pale, inaonekana kana kwamba ameweza kufunguka makubwa kuhusiana na kile ambacho anakipitia kwenye ndoa yake. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.